What's up, guys? Again, it is senior day for hapa. Iko hapa J-Quad, kwa street ya Gate C. Kama unajua Gate C, utaelewa vile nasema. Kama unaelekea Kego Gates. Sasa leo, si mnajua tu ile mambo yangu ya prank. Nataka tu prank kama demo wa J-Quad. Tujue kama wanapenda hizi vitu nono. Kiangalia hapa niko na cucumber hapa. Tandione. Acha niweke tu kama vile tu naekanga. Na nikiweka tu nitakwambia wewe mfano wangu mniu kama huja subscribe to my YouTube channel utaweza kujua mengi ya kuhusu wa madem tujue kama anapenda hizi vitu dogo dogo ama hizi vitu kubwa kubwa nifuate tu na kawe ni fans wangu TikTok naomba unifollow ndio hii cucumber prank ielekee kuwa successful na nitashukuru sana by the way sasa nataka cameraman wangu asoge kwa ubali kiasi Tuone kazi tutapata kademu hapa. Hapa lazima tupate kademu. Yagalia hapa by the way kumekauka. Kuna mademu. Naona tu wanaume. Sasa nataka niweke vizuri ni set. Sasa nataka siona vile inakaa. Hiyo zini chuma kweli. Nani atajua ati ni nini? So tutapimia tuone itakuwa vipi. Hey, excuse, madam. Madam, 1 minute. Madam, kuja. Kwani unaheba? Ah, pana usipotee, madam. Kwa naitwa Dave. Yes. Nilikuwa nataka. Kuna customer, nilikuwa amenituma vitu na dudu yangu hapa. Na nimefika hapa nikapotea. Unaweza nielezea njia, tourist? Njia kwenda wapi? Ya kwenda... Ameniambia sijui nikifika hapa niulizie place inaitwa Kasa Estate. Unaijua? Kasa Estate? Eh. Yes, sijui. Pana madam, acha kuenda. Yes, sijui nini? Ndio nasema vile ameniambia Kasa Estate. Mm-hmm. Si unieleze tu ni wapi hapo nisi nijue. Mimi sijui. To make the matter worse. Mm-hmm. Madam kuna hii shida na kuanga nayo. Shida nini? Nimetoka Bali, nimetoka Ibakasi. Mm-hmm. Sasa nikikuja hapa kuna ile dawa yenye huwa mimi nakunywa. Mm-hmm. Nisipokunywa kuna vile huwa inaniaffect. Dawa ya aina gani? Sasa nisikize tu madam, nataka tu unisaidie. Sasa nisipokunywa hiyo dawa huwa kuna kitu inanihappenia kwa maisha yangu. Ukiangalia upande wangu wa chini utaona. Madam. Sasa daktari aliniambia nisipokuwa na hiyo dawa kuna yani natafuta dem ananisaidia at least na naacha kuwa hivi please nisaidie kuna yani nakutafuta natafuta dem afadhali namlipa na nikiangalia hata wewe naweza kupea hata kama ni 10k tu uweze kunisaidia madam 10k eh nisaidie tu 10k eh yani mimi msichana mlebo hivi unipatie 10k kuna haja gani nikufe Nitakupea 10k. Hapana madam, usinifanye madharau. Nitakupea takani 20k. Kuliko nikufe madam. Nilikanisha na 20k ama 10k ama 100,000 siezi. Sasa unajua madam, vile niko saa hii kwa hii situation, the more inaendelea kufiba, the more inaendelea kugojeka. Si unisaidia tu madam. Nisaidia tu. Sasa daktari alisema demo ananiguza mpaka hiyo kitu inatoka. Nisaidie tu, nisaidie. Madam nisaidie. Hapana. Kuja madam, nisaidie tu. Please help me. Kuna haja madam nikufe. Hakuna haja nikufe madam. Stuede tu, twende hivyo. Twende na bike. Tukifika. Tufike wapi? Si nitakuonyesha tu madam. Uweze kunisaidia, nitakulipa. Hata ukitaka $100. Hapana madam. Siwezi linganisha mwili yangu na 100,000. Sawa. Hapana si mambo si pesa madam. Siko na hiyo huruma ya binadamu. Tafadhali nisaidie tu. Hebu angalia. Madam angalia. Sasa tafadhali. Sasa nikufe. Excuse me. Unataka... Imagine siwezi. Please madam, nisaidie tu. Nisaidie uza tu madam. Nikuze. Nikuze nini? Madam kuja, nisaidie tu. Nisaidie. Hapana mimi sina. Madam kuja. Kuja nisaidie. Nisaidie tu. Nikusaidie. Please, nisaidie, tuende tu na bike, tutafute pahali, tunaweza relax, uweze kuniguza. Unajua hapa ni kwa barabara? Tuende tu. Imagine siwezi kuguza. Tuende tu, tuende madam. Tuende. Tafuta mtu mwingine si nini. Kuja madam. Kuja.
Imagine sitaweza kusaidia. Si utafuta mtu mwingine. Twende tu unisaidie madam. Hapana siwezi. Nisaidie tu. Hapana siwezi kusaidia. Nisaidie madam. Please. Hapana madam, madam. Hey, sister. Si ukamu nikwambie. Ebu angalia cameraman. It was just a prank. Ai siwezi kulipa wewe. Mfanye hivi. Basi ada shughuli, sawa? Hey, wewe umekataa kuwa prank. Sidio? Kwa heli.